Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam aliulizwa ni yupi mwanamke mwema, akasema allati idha nadhartaha sarratka, ni yule ambayo ukimwangalia anakufurahisha namna alivyoungwa. Wa idha amartaha ata'atka, na ukimwamrisha jambo zuri anakutii. Wa idha ghibta anha hafidhatka, na ukiwa mbali naye anakulindia heshima. Yani anakuwa hagawigawi amana yako, amana yako anakutunzia. Lakini wengine ukisafiri kidogo tu ana supply. Hao sio hao.